instructions, because if you fail to instruct the children, they do not know what to do next. Okay? The same is with our God. Kwetu kwa watu ambao hawajiwezi, tunashinda kuelekezwa. Kidogo rudi hivi. Fanya hivi, wacha dhambi, rudi hapa. Basi tunapata kuelekezwa namna hii. Kwa sababu tuwasome katika kitabu chake tusome kitabu kwanza, tuanze na kitabu Isaiah 42 verse 9. Verse 15 nasema, tuliambiwa mbele kabla yatokee, mfano nami nitaweka uadui kati yako mwanamke na huyo mwanamke, nitaweka uadui kati ya mwanamke na nyoka, na kati ya uzao wako na uzao wake, na kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nani? Wa nyoka, si ndio? Huo utakapoponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Sasa nyoka itamponda mwanamke, uzao wa mwanamke kisigino. Uzao wa mwanamke ataponda kichwa, nyoka, lakini uzao wa mwanamke ataponda nini? Kisigino. Sasa ningependa kusoma kwa Kizungu ilete mzuri, because hapa tunapata singularity. And I will put enmity between you, yes, and the woman, and between your seed and her seed. Tulia hapo. Amesema will put enmity between your seed and her seed, not your seeds. Ukitaka kutafuta zaidi tutafuta tu, lakini si hiyo tatu hizo. Ile kitu nataka tuangalie leo ni kwamba Mungu anatuandaa kwa sababu ya yale yatakayojiri kesho, ili tuweze kufanya maandalizi yanayofaa. Hiyo ni mfano tu. Lakini leo ningependa tusome gani? Mungu ameyasema kabla yatendeke, na kama yanatendeka, basi tusije tukashikwa na butwa na tufanye matayarisho ya kutosha. Leo ningependa kusome kuhusu nini ambayo yangetokea wakati wetu na bado zinakuja. Haya, ni tusome katika kitabu ni chake Mathayo 24. Na mwingine afungue kitabu ya gani? Tufungue Isaiah Mathayo kwanza. 24. Nasema, for false Christians and false prophets will rise, yes, and show great signs and wonders to deceive false Christians and false what? prophets.